Jambo mpenzi mtazamaji, na karibu katika kipindi chetu cha neno la neema. Kwa majina yangu ni Bishop Michael Wanderi kutoka kanisa la Christian Foundation Fellowship hapa mjini Kiambu, ama ukipenda kanisa la CFF Kiambu Town. Ninakuletea hili neno ambalo ni la kubariki maisha yako. Ninakuletea hili neno ambalo linaweza likakujenga msingi ulio thabiti, msingi wa imani. Ninakuletea hili neno ambalo linaweza likapanua jamii yako. Neno ambalo linaweza likadhibitisha kazi ya mikono yako. Ukumbuke ya kwamba imeandikwa kwenye kile kitabu cha Isaiah chapter 55 and verses 11. Ya kwamba kila neno ambalo litokao kinywani cha Bwana haliwezi likamrudia bure. Lazima litimize wajibu wake hapa duniani na hasa katika maisha yetu. Na kwa hivyo mimi ninaamini kama wajibu wa hili neno Mungu ameweka katika moyo wangu kupitia Roho wake Mtakatifu ni kukuponya. Ninaamini ya kwamba lazima ukapone. Wewe ambao umesumbuka kwa magonjwa, wewe ambao umesumbuka kwa maradhi, wewe ambao umesumbuka katika maisha yako, lazima hili neno likafanye kazi katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Leo hii ninataka nikufundishe juu ya mambo manne ambayo yanazuia maisha ya mwanadamu kupata nafasi ya kuendelea, hasa katika mambo ya hapa duniani. Wakati ninaongea juu ya mambo ya hapa duniani, ni ya kwamba katika hii dunia ina shughuli zake. Kila mwanadamu ana shughuli zake. Wengine wanatoka nyumbani wanaenda kufanya biashara. Ombi ni ya kwamba wakafanikiwe. Wengine wanatoka wanaenda kwa maofisini. Ombi ni ya kwamba wakafanikiwe katika maofisini. Wengine ni wakulima, wanafanya kazi ya ukulima, na ombi lao ni ya kwamba Mungu akawafanikishe katika ukulima. Na wengine unakuta ya kwamba wanatumia vipaji zao na talanta. Na kwa hivyo ombi la kila mmoja ni ya kwamba katika shughuli za maisha yangu hapa duniani Mungu akanifanikishe. Lakini je, mbona watu wengi na jamii nyingi haziinuki katika maisha? Haya ndio nitakao kufunulia siku hii ya leo kupitia Roho Mtakatifu wa Bwana. Na ningetaka tuende kwenye kile kitabu cha Psalms chapter 1 and verses 1. Inaongea juu ya mtu ambaye amebarikiwa mahali pale. Inasema ya kwamba heri yule mtu asiyekwenda katika njia za watu waovu. Heri yule mtu ambaye asiyekwenda katika njia za watu ambao ni waovu. Lakini pia vile vile ikimalizia inasema ya kwamba heri yule mtu pia ambaye haua aketi kwenye kiti ambacho ni cha udhalimu, kiti ambacho ni cha madharau. Ni hivyo neno la Bwana inavyosema. Na nitakuonyesha aina 4 za viti ambazo watu huwa wanakalia katika jamii. Zinawakosesha kupata baraka za Bwana. Zinawakosesha kupata nafasi ya kuinuka katika maisha yao. Kiti cha kwanza ambao kimeandikwa mahali pale ni kiti cha madharau. Ni kiti ambacho unakuta ya kwamba katika jamii kuna watu wengi ambao wamejaa madharau. Njia ya kudharau watu wale wengine. Unakuta ya kwamba kiti kile ambao shetani ameweka wao wakalie katika jamii ni kiti cha madharau. Unakuta ya kwamba hakuna anaheshimu mwingine katika jamii. Wale ambao ni wakubwa, nobody ambaye ana respect, nobody ambaye anaheshimu yule ambaye ni firstborn. Hakuna mtu ambaye anaheshimu mzazi. Unakuta hakuna mwingine ambaye anaheshimu ndugu yake wa kuzaliwa naye. Na hii inaondoa baraka katika maisha. Neno la Bwana linasema heri yule ambaye asiyeketi kwenye kiti ambacho ni cha madharau. Kwa hivyo utagundua ya kwamba watu wengi katika jamii kuna kiti shetani ameweka cha madharau. Unakuta ya kwamba watu wale wote hakuna anaheshimu yule mwingine. Hakuna anaheshimu. Huyu akiongea, mwingine anamwambia nyamaza. Wewe hauwezi ukaongea mbele ya watu. Kwa sababu kuna kiti cha madharau katika ile jamii. Unakuta ya kwamba mwingine akiongea anaambiwa ya kwamba yeye hajasoma. Na kwa hivyo hakuna heshima katika ile nyumba. Kiti kile kiko ni cha madharau. Mzee akiongea anaambiwa ya kwamba wakati wako mzee uliisha. Wakati wako mzee uliisha. Na kwa hivyo hawezi akaheshimiwa. Ni nani ninaongea juu yake? Na jamii yako kuna roho ya madharau. Kiti kile ambacho watu wanakalia mahali pale ni kiti cha madharau. Wakati tunaongea juu ya kiti, tunaongea juu ya mahali ambao watu wanaketi ili waigirie watu wale wengine. Unakuta ya kwamba wengine wanadharau jamii zingine katika familia. Wanadharau wasichana sana. Unasikia anasema ya kwamba msichana hapaswi kupata kitu katika nyumba hii. Hapaswi kuogea. Wanaume wakiogea hawapaswi ni madharau. Wanawake wanadharauliwa katika ile nyumba.
Mimi nina akili zangu zilikuwa zinarudi. Kwa nini wanaume kitambo hatukuwa tunabarikiwa? Kwa sababu tulikuwa tunaangalia hata ng'ombe ama kondoo ikishijwa kwa nyumba, wamama na wake wale ambao ni wasichana, laini hiyo, kuna hata zile nyama walikuwa wanaambiwa watakula. Hawezi wakakula nyama za heshima. Wanapewa vitu kama masikio ya ng'ombe ndio wanaambiwa wao wamama, maana ya kudharauliwa. Kwa hiyo jamii kuna kiti ya madharau. Unakuta ya kwamba mama kuku imeshijwa, mama kuna pati hawezi akakula, anaambiwa akule hii vitu ya kukanyanga, miguu ya kuku ya kukanyanga. Hata wengine wanapewa kichwa ya kuku, wakakule kichwa ya kuku huko nje. Wasichana wanadharauliwa. Unakuta Mungu anasema ya kwamba huyo ambaye ameketi kwenye kiti cha madharau, hiyo jamii haitabarikiwa. Hiyo jamii haitabarikiwa. Ni jamii ya nani ninaongea juu yake? Labda mliangalia baba yenu kwa sababu anakunywa pombe, mkamdharau. Naye huyo baba yenu kwa sababu alijua amedharauliwa, kwenu kuna kiti ya kudharau, akaasha laana. Mumelaaniwa sasa nyinyi wote, hamwezi mkainuka. Mimi ninawaombea katika jina la Yesu, hiyo kiti cha madharau ambacho kiko kwenu kikaondoke. Hiyo ndio imezuia mbarikiwe. Hiyo ndio imezuia muinuke katika maisha. Hiyo ndio imezuia Mungu kuwapeleka katika kiwango, kwa sababu kuna kudharau moja na mwingine. Na mimi Mungu ananipeleka laini hii ya jamii, kwa sababu jamii nyingi ziko chini sana sana, mpaka unakuta ya kwamba kwa sababu kwenu kuna kiti ya madharau, kiti ya madharau, watu wote wanadharau moja na mwingine. Sasa hata chakula ya tubo hakuna, chakula hakuna, mavazi hakuna. Unaona watu wako chini sana. Lakini ile roho ambayo inawainukia mahali pale, ile roho ambayo imepandwa na shetani pale, ni kiti cha madharau. Watu wanadharau mpaka mama yao, mama yule aliyekuzaa, mama yule ambaye ulinyonya matiti yake, unadharau yeye. Unamwambia aondoke, wewe hawezi akaogea ukiogea, maana yeye hakusoma, wewe ulisoma. Hiyo roho ya madharau, kiti cha madharau, ndio imezuia familia kupanuka. Ndio watu wengi wako chini, wengine wamekosa kazi kwa sababu wamedharau mmoja na mwingine. Na neno la Bwana linasema ya kwamba heri yule ambaye haketi kwenye kiti cha madharau. Kwenye kitabu cha Psalms 1 and verses 1. Psalms chapter 1 and verses 1. Ndivyo inavyosema. Yule asiyeketi kwenye kiti cha madharau. Kuna watu wengi katika jamii, kuna watu wengi wamedharau watu wale wengine. Wengine mnadharau kwa sababu na kudunisha. Maana ukitaka kujua kwenu kuna kiti cha madharau, ni watu kudunisha watu wale wengine. Wewe unasema ya kwamba wewe kwanza, wewe nyamaza, hauwezi ukaongea hapa. Hata kama wewe ni wa hapa, wewe tunajua wewe sio wetu kabisa. Wewe sio wetu, wewe tuko tu kwa mama moja lakini si baba moja. Yaani unaongea tu, unadharau watu. Unadharau huyo, unamwambia yeye ni wa kuolewa na yeye. Unajikia umeshasikia watu wakiongea hivyo, yeye ni wa kuolewa na yeye. Unadharau your sister kwa sababu amepata mtoto hapo, una shida ukimuita single mother. Hiyo madharau ndio imezuia watu kufanikiwa. Kwenu kuna kiti ya madharau, inadunisha watu wale wengine. Inadunisha. Wewe unamwambia ndugu yako, wewe ondoka hapa, uwezi ukaongea. Unaoaga ukitupa bibi, unaoa kila wakati ukitupa mke. Wewe unamdharau. Hiyo roho ya madharau ndio imezuia watu kufanikiwa. Ndio imezuia watu kufanikiwa. Ndio imeleta jamii nyingi chini. Na hiyo pia huwa inazaa aibu, kuaibishana mbele ya watu. Kuaibishana mbele ya watu. Unaambia brother yako hawezi akaongea mbele ya watu. Wewe keti kwanza, unajua ulikuwa unavuta bangi. Uwezi yani unamweka tu shame mbele ya watu, reproach mbele ya watu. Unamwaibisha mama yako mbele ya watu. Unamwaibisha ndugu yako mbele za watu. A seat of scornful people. Watu ambao huwa wanadharau wengine, wanawadunisha. Kiti cha madharau. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, wewe umenisikiza siku hii ya leo, Mungu akakujalie neema, akakupatie mahali ambapo unaweza ukasimama, uanze kuheshimisha ndugu zako, uanze kuheshimisha your sisters and brothers, wazazi wako. Hii kiti cha madharau ninaking'oa kwa jamii yako, ninakiondoa kwa your brothers and sisters, ninakiondoa kwa wazazi wako, ninakiondoa kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Na ninakuombea neema, ninaombea jamii yako rehema katika jina la Yesu Kristo. Wema na fadhila za Bwana juu ya maisha yako
In Jesus mighty name. Mungu akaweza kukubariki. Nitakuongeleza juu ya viti 4. Viti 4. 4 seats ambazo ni za kishetani. Ziko katika jamii zetu. Na zimeandikwa kwa Bible. Zimezuia watu kuinuka. Zimezuia watu kufanikiwa. Hata kufanikiwa kimali. Watu wanarudi chini. Wakati ningetaka niombe wewe ambao ungetaka kujitolea sadaka zako na zaka zako. Mimi nitachukua pesa yako, nitaweza kujilipia programu hii. Nikazidi kuwa nabii wako. Wengine unasema tumeingia katika mwezi mpya. This is the very first Sunday ya mwezi huu. Unasema Bwana, hivyo nimesikia neno. Ondoa kwetu roho na kiti ya madharau. Sisi tunadharauliana. Sisi tunaibishana. Sisi tunadunishana. Tunaleta kila mmoja chini. Tuondolee. Wewe unasema hivyo. Ningetaka ujitolee sadaka zako. Ningetaka ulipe fungu lako la 10. Na huwa anasema hata kama sio watu wengi, wale ambao Mungu ataguza leo, hata kama ni watu 100, wengine nitawaombea kwa majina yao. Familia yako ikainuke, ikatoke kwa mafumbi, ikatoke kwa magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Ukumbuke ya kwamba hakuna mtu anabarikiwa bure. Lazima watu kujitolea sadaka zao. Lazima watu kusema, Mungu nimesikia neno, nijenge sasa. Ninanyosha mkono, nalipa fungu langu la 10. Ninatoa sadaka juu ya watoto hawa wangu. Wamedharauliana, kwanza wale ambao watoto wenu wanafanyana madharau mbele yenu wazazi. You need to give an offering. You need to give a sacrifice. Ikielekea hao watoto. Maana ni kiti shetani ameweka kwako. Ni kiti shetani ameweka kwako, watoto wako wadharau mmoja na mwingine. Wale wamesoma na wale hawajisoma. Wale wameolewa na wale hawajiolewa. Yani kwenu kuna there is a wall of hostility. Yani kumewekwa hiyo roho ya madharau. Mpaka kuna fujo. Lazima uiondoe katika jina la Yesu Kristo. Hata wengine kwa sababu ya kudharauliwa walitoroka nyumbani. Unakaa hivi hata haujui kijana yako yuko wapi 6 years. Wengine walisema hiyo ni nyumba ya madharau. Baba amenidharau hapo tu bure. Maana alioa mama yangu nikiwa. Yani anatoroka nyumbani msichana. Ni kwa sababu kwenu kuna kiti ya madharau na ni kiti ya shetani. Naomba katika jina la Yesu Kristo, jitolee sadaka zako, Mungu akakufanikishe. Kuna nambari nimekuandikia mahali pale 0721643538. Nayo till number ambayo tunatumia ni 55979. Nairudia tena ni 55979. Buy goods and services. Mungu akaweza kukubariki. Neema ya Bwana ikawe juu ya maisha yako. Mimi nitachukua pesa yako, nitaweza kulipia programu hii. Nitazidi kuwa nabii wako. Ninakufundisha juu ya viti 4 ambazo shetani huwa anazileta katika jamii zetu. Tunakosa kufanikiwa. Shetani anaziweka mahali pale deliberately so that he can bring our families down. So that he can block us from receiving the blessings of the Lord. These are 4 seats. And the first seat ambayo nimeongea juu yake, it is the seat of scornful people. Watu ambao wamejaa madharau. Watu ambao wamejaa kuleta wengine chini. Watu ambao wanaibishana. Hicho ni kiti shetani analeta in our families. Tunakosa neema. Tunakosa kubarikiwa. Watu wanaenda chini katika maisha yao. Nataka niongee juu ya kiti cha pili ambacho kimeandikwa in the book of Ezekiel chapter 8 and verse 3. Kutoka mstari wa kwanza, Ezekiel, neno la Bwana linasema, alikuwa tu amekaa kwake nyumbani na wazee wa Kiyahudi wamemtembelea mahali pale. Akasikia mkono wa Mungu uko juu ya maisha yake. Akasikia mkono wa Mungu umemshika nywele, umemuinua. Nywele zake za nabii zilikuwa manywele makubwa kama vishungi. Ni wale ambao ni rastas, wameweka manywele makubwa. Ezekiel akasikia mkono wa Mungu umemshika nywele zake, ukamuinua. Akaelezea mstari wa pili ya kwamba yeye akaona mfano wa Mungu. Akaona jinsi ambavyo Mungu alivyokuwa kwa kichwa chake mpaka kwa miguu yake. Lakini verse zile inaelezea vizuri. Mkono wa Mungu ukamshika kichwa, nywele, ukampeleka mpaka Jerusalem. Na katika lango la nyumba ya Bwana
Biblia inasema Ezekiel akafunguliwa macho, akaona kiti ambacho ni kiti cha wivu, ambacho kimewekwa na shetani mahali pale, na roho ya wivu imekaa mahali pale. Anasema ya kwamba the seat, and God showed me the seat of jealousy. The seat of jealousy. Hiki ni kiti ambacho shetani huwa anakiweka na inapinga watu kufanikiwa. It blocks people from receiving the blessings of God. Hiki ni kiti cha jealousy. Unakuta ya kwamba watu hawezi wakaendelea, even in our families, simply because of jealousy. Roho ya wivu. Nani ninaongea juu ya jamii yake? Kwenu shetani alileta the seat of jealousy, akaiweka kwenu. That is why you are so hardworking, even in your family, from the firstborn to the lastborn. Watu ambao wanajua kufanya kazi, watu ambao ni wenye bidii, lakini kwenu roho ya wivu ndio imejaa hivi. Imejaa roho ya wivu, ndio hamuinuki. Hata kama mko watu wenye bidii, hauwezi ukainuka. Shetani siku hizi amejifisha, ameleta kiti cha jealousy in your family, amekuweka hapo, kutoka yule mkubwa mpaka yule mdogo. Mnaoneana wivu. Mnaoneana wivu. Wivu kwa sababu huyu alisoma na huyu mwingine hakusoma. Wivu kwa sababu huyu amenunua boda boda na wewe hauna. Paka unaanza kuomba maombi baya. Si boda boda imugogeshe chini. Kwa sababu tu ya wivu. Kwa sababu ya wivu. Kwa sababu ya wivu. Roho ya wivu ni ya shetani. Jealousy. Yani unasikia kabisa wivu imekujaa hivi kwamba hauwezi hata ukasalimia your brother, your blood brother, your blood sister. Roho ya jealousy imekujaa simply kwa sababu maybe ameolewa na wewe haujaolewa. Sikia nikupee ushuhuda. Mungu aliniongoza kwa jamii moja kuiombea. Kwa nini wasichana hawakuwa wanaolewa? Wasichana pale, wasichana 6 hawakuwa wameolewa. Wengine 2 walikuwa wameolewa. And then I was asking God to give me a revelation, just to open my eyes of understanding. Nijue kwa nini hii. Mungu akaniambia kwa hii familia kuna kiti cha jealousy, kuna kiti cha wivu. Hawa ambao hawajiolewa 6 hawezi wakaolewa, wamefugiwa na shetani, maana wamekalia kiti cha wivu katika familia. Wanaleta nini? Wivu kwa wale ambao, wanaona wivu kwa sababu ya wale 2 wameolewa. Mpaka kwa maongeo yao wanaongea wakisema ya kwamba wacha wale, utaona our sisters wakiingia hapa, wale ambao wameolewa utaona tu vile watatuligia hapa na mabwana zao. Hata wao wanaweza wakawa divorced, hata wao wanaweza wakatupwa, hata wao waume wao wanaweza hata wakakufa. And God spoke to me ya kwamba these people cannot be blessed, these 6 sisters cannot be blessed. Hawezi wakafanikiwa, hawezi wakabarikiwa kwa sababu ya hiyo roho ya wivu. You cannot believe it. Na ni watu ambao wamezaliwa pamoja, wanatamani hata si bwana yake akufe, aache kutuligia na huyo bwana. Ni roho ya jealousy. Biblia inasema Ezekiel akashikwa kwa nywele zake, akainuliwa. In the book of Ezekiel chapter 8 and verse 3. Akainuliwa, akapelekwa Jerusalem, akaonyeshwa kiti. Nani ninaongea juu yake? Na wewe umeona wivu, mpaka umeona wivu kwa jirani. Jirani yako akibarikiwa kidogo, wivu umekuingia, mpaka unaanza kusema yeye ni muabudu wa shetani, na hauelewi kitu chochote. Ni jealousy, ni wivu. Unaigiza mpaka maneno ya uongo. Jirani yako kwa sababu amenunua kagari, amenunua ng'ombe ya maziwa, unasema ya kwamba ati huyu ameabudu miungu, ameabudu shetani na ni ng'ombe. Surely ndio unaona familia yako imefugiwa milango hivi na shetani. Milango yote imefungwa. Mnajaribu kufanya hii haifaulu, unajaribu kufanya hii hautoki, familia mzima haitoki kwa mafumbi kwa sababu imejaa wivu hivi. Wengine mpaka wao wenyewe wanaoneana wivu. Na hujawahi kuta familia inaonea mzee wivu? Mzee amezaa vijana hapo, alafu mzee amefanikiwa hapo na trakta. Vijana wanasema ya kwamba huyu mzee hawezi hata akakupatia hii trakta, hata uendeshe ufikishe pale.
hii trakta yake hii hawezi akakupatia hii trakta. Hii katinga tinga ufikishe pale, utoe kwa barabara, ugurumishe ufikishe pale. Wanasema hii mzee ataaguka naye itamuua. Na ni wivu inafanya waongee hivyo. Ni nani naongea juu yake? Ni nani naongea juu ya familia yake? Kwenu kumejaa wivu. Kwenu kumejaa wivu. Your brother alienda ng'ambo. Akikuja hata msalimie yeye. Kwa sababu tu ya wivu. Sasa mnasema ya kwamba unajua hao ni wa ng'ambo. Hao ni watu wa ng'ambo. Yaani ni wivu tu inakufanya usisalimie your brother. Ni wivu inakufanya usisalimie your sister. Na hata ile ng'ambo mnaongea juu yake ni tu hapa kupita mipaka Uganda. Alikuwa Uganda. Akikuja uwezi ukasalimia unajua ni watu wa Uganda. Na ni your sister. Your sister alienda tu mahali hapa kufanya biashara, amerudi. Nani naongea juu yake? Roho ya wivu ambayo imeshika mpaka kiti cha wivu kimewekwa kwenu na shetani. Hamwezi mkafanikiwa. Hamwezi mkainuka. Your sister akinunua kaguo, your brother akinunua kaguo tu. Kaguo. Guo inafanya huko hata watu hawaongeleshana. Ameanza kuvaa za take. Ameanza wachana na sisi nimetuba. Sisi nimetuba. Yaani wivu imeleta jamii yenu yote chini. Mzee, mami, hauoni ya kwamba ni wivu imeshika your sons and daughters? Ndio wanaigiriana. Ndio wanaongea vibaya juu ya mwingine. Hawapendani. Shetani ameleta kiti cha wivu mpaka kwako mzee, na haufunguki macho. Leo Mungu amenileta ufunguke macho. Uone kwa nini hawa vijana wako, hawa watoto wako kwa nini hawapendani. Na ni wewe umewazaa. Hawawezi wakakula meza moja. Hawawezi wakaketi kikao kimoja. Hawapendani. Kuna roho ya wivu. Ni kiti cha wivu kimewekwa kwenu. Na waombea katika jina la Yesu Kristo. Ninaangusha hicho kiti cha wivu. Ninakiondoa kwa jamii yako katika jina la Yesu Kristo. Maana Mungu amenipatia nguvu na uwezo. Ninaingoa hicho kiti cha wivu ambao kiliwekwa juu yenu, ambacho kimewekwa kwa jamii yenu katika jina la Yesu Kristo. Ninaivunja, ninaiondoa katika jina la Yesu Kristo. Mungu akawafanikishe. Naongea juu ya familia ambayo huwezi ukatembea mpaka kwa jirani yako. Maana jirani yako amenunua gari. Kwa sababu sasa wivu umekuingia. Hata hauwezi ukataka jirani yako akubebe na hiyo gari. Unasema hautaki kubebwa na magari za mashetani. Na ni wivu. Ni wivu imekuingia. Mami, kwenu kumeigiwa na kiti cha shetani cha wivu. Ndio hamfanikiwi. Ndio pesa haishiki mikono. Ndio pesa ya kwenu hawaisaidii. Haiwasaidii. May God help you. Mungu awarehemu. Uwezo wa Mungu kuje juu yenu. Mungu awakomboe. Nani ninaongea juu yake? We umeokoka. Na hii kanisa ambayo huwa unahudhuria imejaa watu wako na wivu. Shetani alihamisha kiti cha wivu akaleta kwa kanisa yenu. Nyinyi mnaoneana wivu kanisani. Mtu mmoja tu hata sio mambo makubwa. Mambo madogo ya kishetani. Wacha uone your sister in Christ ametengeneza nywele. Na ni ile nywele wewe hauwezi uka-afford. Sasa hiyo inakuwa ndio hii ni mashetani. Hii kanisa hata haina Mungu. Na ni wivu uko naye. Kiti cha wivu cha shetani kimeletwa kanisani kwenu. Mtu mmoja akibarikiwa mnamuita devil worshipper. Mtu mmoja akiinuliwa mnamuita devil worshipper. Na ni wivu. We umetoa vitina na ni wivu uko nayo. Kwa huyu mzee amefanywa mzee wa kanisa. Mzee tu mpole, anajua kuvuga kule chakula, ni mzee anaoba, ameshaguliwa amefanywa mzee wa kanisa. Hata amevalishwa kakoti tu hivi kaburu, awe mzee wa kanisa. Kutoka hapo umetokea na maneno mingi ya wivu, ya kwamba huyo mzee hata hajui kuogea, huyo mzee ashuguzwe, ni kama alikuwa ameoa wakati alikuwa mtoto. Nani alioa akiwa mtoto? Yaani umeleta maneno kwa sababu ya wivu tu. Mzee ameshaguliwa kuwa mzee wa kanisa. Hii kanisa yenu imejaa wivu. Ndio hamuinuki. Ndio hakuna hata mmoja kanisa mzima, hata baisikeli hakuna. Hata nini hakuna.
Ndio unaona watu wanaenda kanisani na maslippers, hata nguo hawana, maana juu ya wivu. Wanaoneana wivu mmoja na mwingine. Mtu akiinuliwa tu kidogo kwa hiyo church, kiti cha shetani cha wivu kilihamia kanisani. Mnapigana vita ya wivu. Vita ya wivu. Vita ya wivu. Mtu tu akioga akae vizuri, mnaona tu amekaa vizuri, unaanza kusema ya kwamba ameanza kukunywa ile dawa inakunywa na watu wanaanza kuwa weupe. Na ni kuoga mtu ameoga. Wewe uko na wivu. Uko na wivu mpaka umeanza kuwekelea watu wanakunywa dawa za kuwa brown. May God help you. Mungu akusaidie. Na ndiposa unaona njia zako zinafungwa. Ukienda sokoni njia imefungwa. Ukienda tauni njia imefungwa. Ukienda shuleni watoto wako wanafungiwa njia. Maana wewe ni mtu wa wivu. Maana unaonea wivu mpaka watoto wale shuleni wanakuja namba moja. Unasema ya kwamba hao watoto ni walimu wanawafeva. Yaani wivu yako imetoka mpaka umeitoa nyumbani, umeitoa kwa watoto wako. Kiti cha wivu kimetoka hapo, kiti cha wivu kimeenda shuleni, kiti cha wivu kimetoka shuleni, kimehamia kanisani. Sade kazi yako ni kuangalia watu hivi na kuwapiga tumapisha. Wewe haukuona. Yaani inakuwa ndio story ya wiki mzima. Mungu akusaidie. Nimepeana ushuhuda na usikie hii. Mzee alipata wivu kwa sababu neighbor, jirani, amenunua gari. Sema hizo magari ni za shetani. Akaongea mambo mengine mazito juu ya gari tu ya neighbor. Sasa baada ya miaka, mke wa huyu mzee akagojeka. Na amegojeka usiku. Sasa ilibidi anyenyekee, arudi chini, aende akaombe yule mzee gari, apelekwe na wazee wa muombe gari. Jirani yake apeleke mke wake hospitali. Maana mke amegojeka usiku, hautapeleka na wheelbarrow. Hautapeleka na baisikeli mke. Hiyo gari alikuwa anasema ya kwamba ni ya mashetani. Hiyo gari aliogea juu yake vibaya ya neighbor, ndio ilimsaidia mke wake asikufe. Ndio ilikibisha mke wake hospitali asikufe. Mimi nawauliza, wivu itawapeleka wapi? May God help you. Mimi nawaombea nimalize hii roho ya wivu kwenu nyumbani. Na wewe ukigundua kwenu kuna hii kiti cha wivu, basi jishikanisha na ile authority Mungu amenipea. Nitaiondoa. Mungu amenipatia authority, mamlaka na uwezo wa kuondoa hiyo kiti cha wivu kwenu. Hiyo ambayo inafanya hamuonani eye to eye. Hamwezi mkakaa meza moja kwa sababu ya wivu. Mungu amenipea uwezo wa kuiondoa. Aliniambia ongea na watu wangu mwezi huu hiyo roho haitasimama. Mwezi huu wa 11. Leo hii katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba kwa sababu ya jamii hii ambao kiti cha wivu kimehamia kwao. Ninaiondoa katika jina la Yesu. Ninaiondoa kwa wasichana. Ninaondoa kwa vijana wavulana katika jina la Yesu Kristo. Na ninaomba kuanzia leo, wacha Bwana wawe huru. Wawe huru kwa kupendana, kwa kuinua mmoja na mwingine, kwa kujengana katika jina la Yesu. Na ninaomba Bwana watu hao waanze kuinuka kuanzia leo, mwezi huu wa 11, iwe ishara kwao ya kwamba umenena neno la kinabii katika jina la Yesu Kristo. Na kuinua sasa in Jesus name. Na inua watoto wako. Naleta upendo kwa jamii yako in the mighty name of Jesus Christ. You will start winning battles and overcoming every shortcoming and overcoming every obstacle. Kwa sababu hiyo roho inaondoka katika jina la Yesu Kristo. Kwa wema na fadhila za Bwana, kiti cha jealousy, the seat of jealousy, inaondoka kwenu in the mighty name of Jesus Christ. Wale wote wanaojitolea sadaka zao, nimesema hata kama ni watu 100 tu peke yake, kwa sababu sio watu wengi wamepewa hilo jambo la kuweza kusimamia programu hizi. Sio watu wengi wamepewa roho ya kujitolea. Hata kama ni watu 100, nitawaombea kwa majina yenu. Mungu akawawezeshe kiwango chochote kile ambacho unajitolea. Wale wanalipa fungu la 10, wale wanajitolea dhabihu kwa sababu ya sacrifice, kwa sababu ya watoto wao ambao wameigiwa na hiyo roho ambao nimeongea juu yake katika jina la Yesu Kristo. Mungu akawakomboe katika jina la Yesu. Wengine nitawaombea kwa majina yao kwa sababu ya biashara,
kwa sababu ya kazi ya mikono yenu, wengine kwa sababu ya vipaji zenu. Nyinyi mmepigwa vita kwa sababu ya vipaji zenu, karama zenu, zile Mungu ameweka ndani yenu. Wengine ni waibaji, wengine ni wahubiri kama mimi. Ninawaombea sasa katika jina la Yesu, as you continue to give your sacrifices, to pay your 10%, to give an offering. Bora usiseme ni nyingi ama ni kidogo. Omba zikubalike mbele za Bwana. Ile namba ambayo tunaitumia M-Pesa namba 0721 643538. Nairudia tena 0721 643538. May God bless you. Hata kama ni shilingi moja unajitolea, amini Mungu anakufungulia njia katika jina la Yesu Kristo. Huyo Mungu wa shilingi moja ndiye Mungu wa milioni moja. Huyo Mungu ambaye anainua watu kutoka kwa mafumbi, anafanya waketi pamoja na wafalme. Naomba akakutendee katika jina la Yesu Kristo. Nafundisha juu ya viti ine, 4 kinds of seats ambazo huwa zinazuia watu kuinuka katika maisha haya. Nimeongea maisha haya ya hapa duniani, na hata mbinguni hawataweza kuingia. Mmoja nimekuambia ni kiti cha madharau, kiti cha madharau. Ya pili nimekuambia ni kiti cha wivu. Na ya tatu tuisome kwenye kitabu cha Amosi sura ya 6 na mstari wa 3. Neno la Bwana linasema, Mungu akamtokea nabii na akaongea naye akamwambia, kizuizi kikubwa cha watu hawa kuinuliwa katika jamii zao, katika maisha, katika taifa lao, ni kwa sababu kuna kiti ambacho kimewekwa, kiti cha shetani, the seat of violence. That is in the book of Amos chapter 6 and verse 3. That is what the Bible says. Mungu amwambia, enda waambie waondoe the seat of violence, waondoe kiti cha vita katika familia yao, waondoe kiti cha vita katika taifa. Nani ninaongea juu yake? Ya kwamba in your family kuna kuanga na kiti ambacho ni cha vita. Nyinyi ni watu wa vita nyumbani. Yani hakuna mtu hata mmoja ambaye hakuna upendo katika ile jamii. Unakuta ya kwamba kila mtu wako na vita na mwingine. Vita ya maneno, wengine ni vita ya mdomo, wengine mpaka ni vita ya mwili. Unakuta ya kwamba watu wanapigana. Nimepeana shuhuda hapa ya kwamba kijana mmoja alikuja akaniambia, nimeshindwa kufaulu kabisa katika maisha na nasikia roho ya kifo kwa sababu nilipiga ndugu yangu yule ambaye ni mkubwa. Nilipiga ndugu yangu mkubwa na nikamwaga damu, na kutoka hapo maisha yangu yamefika mwisho. There is a seat of violence in our families. Na hii ndio unaona imeleta mpaka vifo ambazo hazieleweki in our families. Shetani amefaulu kuleta kiti cha vita katika familia zetu. It is called the seat of violence in our families. Unakuta ya kwamba mzee, miaka yako 2, 3, 4, 5 kutoka wakati ulioa mke wako, ulimuoa mpaka ulimuoa harusi ya church, alimulishikanishwa katika madhabahu. Sasa miaka hiyo mlipendana miaka 5, mmezaa watoto na yeye watoto 2, lakini unakuta ama mtoto mmoja, lakini unakuta juzi umeanza kupiga yeye vita. Unakaa unagonga yeye kofi, unakaa unagonga yeye mateke. Yani mpaka roho haujiulizi ni kitu gani hiki kimekuja kwa nyumba yako. It is called the seat of violence. Ndio shetani ameleta kwako. Na ndio unaona kutoka wakati ulianza kupiga mke wako, mambo yako yamerudi chini. Ulikuwa unaenda unapata vibarua, sasa haupati. Kwa sababu shetani amekuweka alama. Hakuna mahali utafanikiwa katika dunia hii. Kwa sababu sasa pia unampiga mke, umemtoa meno, umemwaga damu. Vitu zako, utajiri wa damu, hauwezi ukashika mikono. Ng'ombe zimeanza kukufa, kondoo zimeanza kukufa, hata kuku hauwezi ukaweka. Kwa sababu wewe ni mtu wa vita. Kuna kiti cha vita kimekuwa introduced kwako na shetani, kwako nyumbani. Kiti kimeletwa hapo, kiti cha vita. Wewe unakuta ya kwamba hamkuwa mnapigana na mke wako, lakini saa hii mkianza vita, wewe mama ukianza vita. Nilikuwa naombea jamii nyingine, vita zikianza, mama anakibiria kisu, alafu anadunga bwana yake, anamwaga damu hapo. Mwisho wake unakuta wamefilisika, wamefika mwisho. Hawatulii, they are not stable in life. Hawawezi wakajenga, hawawezi wakapata kitu cha kuwafurahisha. Maana there is a seat of violence katika familia ile. Ninaongea na nani?
Familia yako imekuwa ya vita, imekuwa ya matusi. Yaani mnatusiana, unatusiana. Umetusiana majina ya wanyama wote wa nyumbani, domestic animals. We ulianza kuita mke wako paka, ukamuita paka, ukamuita ng'ombe, buzi, umemaliza majina yote ya nyumbani, umeanza majina ya wanyama wa mwitu. Umeanza majina ya wanyama wa mwitu, unakaa unaita unatukana yeye unamuita fisi. Fisi. We unaita mke wako fisi. Ni sito violence imeletwa kwako. Imeletwa kwa nyumba yako. Na kile mnaulizana hapo, we mnafikiria kile mnaulizana ni shilingi 100. Lakini si shilingi 100. Funguka macho ya rohoni, uone ya kwamba ni kiti cha vita kimeletwa kwako. Amosi sura ya 6 mstari wa 3 inasema ya kwamba Mungu akamwambia Amosi, abia watu hawa waondoe hiki kitu wamesogesha. Wamekisogesha kiti cha vita, seat of violence. Waambie waondoe ili nibariki maisha yao, ili niwainue katika jina la Yesu Kristo. Huo ni watu wale ambao umeshawaisikia ni watu wakubwa. Mwishowe unasikia wanapiga wake wao, wanakosa radha kwa taifa, wanakosa radha kwa maisha, wanakosa radha kwa mambo yao yote. Hata mtu akiwa mhubiri kama mimi, unakosa radha. Maisha inakosa radha, watu hawakuamini tena, watu hawakufuati tena. Na unajiuliza hata kama unampigaga ukiwa umejifisha. Unajua kuna wengine ambao ni warefu sana, cunningness, they are subtle. Unakuta ya kwamba akitaka kupiga mke wake, anafuga yeye mdomo na leso. Anavuga mdomo na leso asipige duru. Saa hiyo sasa alafu anamlalisha hapo, anampiga na huku nyuma nyama ya serikali kama mtoto. Anamshapa alafu anamwambia amuka, anamwambia apate adabu. Kumbe kutoka wakati huo ulianza kupiga mke wako, ndio ulianza kushotwa, ndio umeshotwa gari, umeshotwa vitu zako zote, na kuambia wewe unaelekea kaburini. Wengine nimekuambia ni wake. Kila time unapiga bwana yako, ati bwana yako ameshelewa, ameingia saa 3:30. Saa 3:30 ni usiku. Na kuna wengine wanakuja saa 8. Mabwana wanapenda kukaa huko nje. Anapenda kukaa huko nje. Kwanza akiona usiku umeingia, sisi wanaume tukiona usiku umeingia tunafikiriaga ndio mchana yetu. Ndio unakuta ya kwamba mtu hata saa 9 ndio anatokea. Na hana gari, na haogopi wanyama, anakuja mguu tu, anakuja tu mguu pole pole, unasikia gate imefunguliwa, unasikia na ni saa 9 usiku. Na hata hajielewa, alikuwa huko tu anaongea na watu. Anafikiria ni kama mchana wake wakati wa usiku. Na wewe akiingia hivyo unamshika, unanyorosa yeye kama firstborn yako, unanyorosa yeye kama mtoto wako. Wewe mke, wacha kupiga bwana, wacha kunyorosa yeye. Ndio unaona mali yenu imefika mwisho. Ndio unaona hakuna pesa. Ndio unaona maisha yenu imekuwa magumu. Alafu unaweka ya yeye hapo, unafunga yeye hapo, unaanza kumwambia ya kwamba utamshoma na maji. Namwambia kwamba wewe nitakushoma na maji, ukuje hapa usiku tena. Yaani bwana yako umemweka baridi mpaka kamwili yake imekaa kama msumari. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, that seat of violence iondoke kwa jamii. Bwana yako anakaa hivi mpaka anaulizwa na wanaume wale wengine, kwani hii tumarema unatoaga wapi? Yeye anasema msijali, ni ya wanaume. Kumbe ni wewe unamweka tumarema ya kusha usiku. Umegwara, unakaa umegwara tumbo ya mzee, karibu utoe mara. Ni vita, mtu wa vita. Mimi ninawaombea katika jina la Yesu Kristo, hii roho ya vita mama ikuondoke. Umeleta vita kwa bwana yako, mpaka sasa unaleta vita kwa majirani. Unaambia bwana ya jirani utamlipua. Utalipua bwana ya jirani aje. Wewe ni mtu wa vita, ndio unaona haufanikiwi mama. Hata ukienda China ukirudi, mambo yako yote inachomeka. Maana umeleta vita kwako nyumbani, umekalia mzee, sasa unasema utalipua majirani. Unamwambia jirani, we nikikuona hapo wewe mzee tena, nitakulipua. Na unalipua yeye kwa sababu ya kitu ambayo hakuna. Mimi nawaombea katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba roho ya vita ifike mwisho katika jina la Yesu Kristo. Nani ninaongea juu yake? Wewe una shida ukipiga msichana, ya kwamba huyu msichana wangu, wewe kaa hapa, maana msichana amelala ije. Wewe hata wewe hauangalii tabia zile ulikuwa nazo. Si wewe ndio ulikuwa unalala ije mwanzo?
Saa hii ni msichana wako analala nje. Badala ya kumuongelesha ni vita. Ondoeni seat of violence in your family. Ondoa seat of violence. Sasa vijana ndio wameanza kupiga mababa zao. Unasikia mama pia amepigwa na dota yake. Dota anamwambia kwamba mama nitakunyorosha. Na ni ukweli anamnyorosha kofi. Unasikia sasa anasema sasa niseme nini? Sasa mimi nitaongea nini? Na msichana wangu ameninyorosha kofi. Ama unafikiria nini? Wale ambao mnasubuka na mambo kama haya, wengine ni magonjwa. Naobeaga watu kesho. Made kesho hii inakuja. Made kuanzia saa 4. Lipa gharama ya kutoka Bali. Hii kiti ya shetani ya violence lazima niondoe kwenu. Lazima niondoe kwenu. Lazima niondoe kwenu. Mtu mmoja alikuwa ananiambia ya kwamba hapa ananiambia sasa kwetu tukienda Disemba. Tukienda na Disemba imekaribia. It is only 1 month. Tuingie Disemba, festive season. Imeingia. Alikuwa ananiambia sasa kwetu Disemba inakuweka kama giza. Kwa sababu tukienda kuwasalimia wazazi. Mzee anakunywa na vijana wanakunywa. Watawidana huko kwa compound. Wanawindana na visu na mapanga. Unasikia wakiulizana amejificha wapi? Amejificha wapi? Na saa hiyo ni mzee wanatafuta awaue, wakate yeye. Wakate yeye. Sasa niambia kwao hakuna mtu anataka Disemba ifike. Mwingine nilikuwa nauliza mtu hapa, nilikuwa namuuliza, "Mama, mbona every Disemba ikifika na kuona umekuja kanisa umevaa hii miwani nyeusi, nyeusi kabisa?" Mimi nilikuwa na shida. Kwani huyu mama hana heshima? Utawezaje kuja nikuhubirie umeketi hapo na miwani umevaa nyeusi? Mpaka nikikuangalia ni mimi najiona kwa miwani ndani. Si ninashindwa hii nini? Aliniambia, akaniambia mchungaji, mimi ni kugogwa. Kila Disemba huwa nagongwa. Akaniambia kanitolea miwani. Anionyesha jisho yote karibu itoke, karibu itolewe. Mimi nawaambia mambo ambayo nimeyajua na Mungu amenifunulia. Ndio watu wengi wanakufa na maajali. Wengine wanasubuka. Wengine wako na matatizo kwa sababu ya seat of violence. Ninaomba katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninavunja, ninaondoa the spirit of violence, the seat of violence in this family, in the mighty name of Jesus Christ. Wamama wasipige watoto wao katika jina la Yesu Kristo. Watoto wasipige wazazi wao katika jina la Yesu Kristo. I declare peace that comes from above in the mighty name of Jesus Christ. Hii roho ninaiondoa, ninang'oa kiti cha vita katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na kuamini. Nikuulize, ni nani uliona wa vita ameinuka financially? Nyinyi wa viongozi wa Kenya, wacheni vita. Hakuna vita, hakuna taifa linakuaga na vita. Kupiga mmoja na mwingine, mtakuja kuinuka. Our politicians, ondoeni this seat of violence in your heart. Mnatusiana tukiwa tumeangalia hivi. Tukiwa tumeangaliana. Watoto wako wakiwa wamekuangalia, unaita mwingine nyang'au na watoto wako wanakuangalia hivi. Sisi taifa mzima tunakuangalia. Ukitukanana, ukiweka spirit of violence, ni aibu kubwa sana. Nyinyi hamuoni ile mataifa ambayo kiti cha vita kiliwekwa kwao na shetani. Nyinyi hamuoni mataifa yale yametuzunguka. Taifa moja limetuzunguka, our neighboring nation, one of our neighboring nation, ambayo miaka yao yote wamepigana vita. Their lives ziko chini sana. Hata nyinyi taifa la Kenya ndio mnawapatiaga majeshi ya kuenda kuwasaidia wasipigane. Maisha yao yako chini sana. Maisha yao yako chini sana. Taifa liko chini sana. Hata halifahamiki linakaa namna gani. Watu wanatoroka. Sasa mimi nawauliza, taifa gani lilisimama wakati the seat of violence ilikuwa kwao? Kama taifa haliwezi likasimama, what about our families? Seat of violence imewekwa katika jamii zetu. Ni nani ambaye atatufundisha neno? Mimi nimewaletea neno la unabii. Ondoeni seat of violence in your family. Ondoa seat of violence in your nation. Ondoa seat of violence hata kanisani. Kanisa watu wanapigana bure. Mnapigania nini? Mnapigania Mungu kweli? Nani atakatakata Mungu ende na yeye kwake nyumbani? Mnapigania nini? Kanisa mnapigania nini? Mnainukiana nini? Vita ya maneno. Huyo nitamngoa. Huyo nitamrudisha nyuma. Huyo nitamumaliza. Seat of violence ilirudishwa kanisani. Kanisa litainuka aje? Ndio makanisa wakati mwingine mnakuta kanisa moja limekaa mahali pamoja for many years. Na watu wanafilisika.
Watu wanafilisika, wanakuwa masikini. Watu walikuwa matajiri, wanakuwa maskini, maana waliingia makanisa ya vita. Makanisa ya vita. Sijui wanapigania Yesu, ama wanapigania roho, ama wanapigania Mungu, ama wanapigania nini? Na unajua biguni kule tunaenda sio plot moja. Biguni si plot. Wewe soma Bible uone bigu. Bigu sio plot. Si plot moja hivyo ati watu wataenda kupigania huko. Hapana. Hapana. Watu wa Mungu, odoeni, take away. Amos akaambiwa, take away, remove the seed of violence. Ili nibariki watu, niwainue. Mungu awabariki. Nataka tujitolee sadaka, kisha niwaombe mpone. Wale mliopigana damu ikamwagika, magonjwa haihami kwenu. Si uligoga mama, mzee, si uligoga mama akiwa na mimba, akawa na miscarriage. Uliua. Pesa hautapata milele. Umeshawaiua mtu. Uligoga mama, sikio ikapotea. Sasa mama yako anasikia, mke wako anasikiaga na sikio moja. Ukimwogeresha lazima apiduke hivi. Asikie, maana uligoga hii ukaua. Amebakisha na moja. Na wewe ni mzee wa church. Ulipiga msichana wako maana alipata mimba. Ukapiga yeye mpaka akawa na miscarriage. Sasa unaanza kuambia Mungu, pesa yangu imepotea, maisha yangu uliua, ulimwaga damu. Maisha yangu si stable, nimeshotwa gari, naenda mguu. Mimi nakuombea, seat of violence ikipelekwa mahali na shetani, finished. Finished. Wengine umekuwa ukiota ndoto za vita. Hiyo odoa kwa maisha yako. Unaota ndoto mkipigana vita na sister yako na ndugu yako, mkipigana vita kanisani. Odoa ndoto za vita. Wewe anza kuota ndoto ukiwa umeingia paradiso. Anza kuota ndoto ukioba. Ota ndoto za kumsifu Mungu. Mungu akubariki. Nataka niwaombe wale mna support program hii. Nilisema hata kama ni watu 100, na waombea na nyinyi familia zenu lazima mfanikiwe. Hata kama ni shilingi moja unajitolea. Maana sio watu wengi wana support program hii. Wale unasikia kujitolea pesa yako na kuombea. Wengine tawaombea kwa majina yao. Lipa fungu lako la 10. Mwezi huu ni mwezi wako. Naongea maneno ya kinabii. Mwezi huu ni mwezi wako. Hata wale mmefugiliwa kuenda mataifa ya nje, nafungua njia zenu. Nafungua njia zenu, lazima mfanikiwe katika jina la Yesu. Wengine you have really struggled katika mataifa ya nje na haujapata kitu. Mungu anafanya mwanzo tena wa maisha yako. In the mighty name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu. Kuna nambari nimewaandikia mahali pale, lakini unaweza ukatumia M-Pesa namba 0721643538. Vile unaweza ukatumia till number buy goods and services 55979. Mimi nitakubarikia, nitaona majina yako. Bora usiseme sadaka zako ni nyingi ama ni kidogo. Wewe sema ikubarike mbele za Bwana. Kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya mke wako, kwa ajili ya bwana yako. Na Mungu akubariki. Wale ni wagonjwa, I will declare divine health. Na ninaomba Mungu akakuponye. Nasema hivi maana nimesikia watu wengi maushuhuda. Watu vile Mungu amewaponya. It is written in the book of Jeremiah chapter 30 and verse 17. I will restore your health and heal all your wounds. Nitarejesha afya yako na nikuponye vinonda zako. Na Mungu hawezi akadanganya. Ninaomba Mungu akakutendee hiyo. Wale milango ya kazi imefungwa mfunguliwe. Wale mlio laaniwa laana ninaiondoa. Wale ambao mmesubuka masubufu ninaiondoa. Kuna njia Mungu amechagua maisha. This life is not a punishment. Lazima kuwe mama atainuka. Lazima kuwe kijana atapata njia. Lazima mzee akabarikiwe. Lakini viti hizi 4 lazima tuziondoe. Ukiangalia kwenye neno la Bwana in the book of Revelation chapter 2 and verses 13. Neno la Bwana linaongea juu ya kiti cha shetani. Kiti cha enzi cha shetani. Anasema kimehamia kwenu. Alikuwa anaongea juu ya kanisa moja ambalo linaitwa Pergamos. Na malaika wa Bwana akamwambia Yohana ya kwamba adikia kanisa la Pergamos.
ya kwamba kiti cha enzi cha shetani kimehamia kwao. Shetani kwenu ndio, yani maroho yote kiti cha shetani kikukuja kwenu, oh my God, hata kama kimekuja kwenu kanisani, hata kama kimekuja kwenu kwa jamii, maroho zote zinahamiaga kwenu. Maroho yote unakuta kuna premature death kwa hiyo family. Kiti cha shetani kikihamia kwenu, the seat of the enemy, the seat of the devil ikihamia kwenu, utakuta ya kwamba kuna maroho zote. Kuna maroho ya kutoa mimba, kuna maroho ya premature death, kuna maroho ya magonjwa ya kila aina, kuna magonjwa ya mada, watu wanauanaga kwenu. Kuna maroho ya poverty, kuna maroho yote unaweza ukaipata kwenu. Unasema ya kwamba huyu msichana wangu anakuaga na roho ya nini? Violence. Ndiye anatupigaga sisi wote hapa. Umeshaienda mahali unakuta ya kwamba sister mmoja ndiye anapigaga wote, mpaka wanaume. Anawakomesha wote. Anawakomesha wote. Yani kiti cha shetani kikihamia kwenu, ninaomba katika jina la Yesu Kristo, hakuna kiti cha shetani kitahamishiwa kwenu. In the mighty name of Jesus Christ. Na iondoke. Kama umetambua kwenu kuna maroho kama 6-7. Maroho 6-7 ambao unakuta kwa hiyo familia iko mahali pale, ni kiti cha shetani kimehamia kwenu. Kama pia kanisa unakuta kuna maroho mpaka nyinyi wenyewe, mpaka nyinyi hata hamtumiangu ina shetani wezi kutoka nje. Nyinyi ndio mnaibiana wenyewe kwa wenyewe. Wenyewe kwa wenyewe huko kanisani. Unakuta ya kwamba kitu fulani iliibiwa, lakini mnajuaga kabisa ni baba fulani alienda naye. Unakaa kitu fulani imeenda iliibiwa na ndugu fulani. Kitu fulani ilienda ni mama fulani alibeba. Alafu unakuta ya kwamba huko tu spirit ya immorality ilihamia kwa hiyo church. Unasikia kwamba mzee fulani wanalalaga na fulani. Mama fulani hata alikuwa kwa jirani juzi. Yani roho ya immorality ilihamia huko. Yani unakuta spirit of death, jealousy, maroho yote imehamia kwa hiyo church. Ni si kiti ya shetani iko huko. Kiti ya shetani ilihamia kwenu. Msipoamka mpigane vita za rohoni, hamutashinda. Na waombea katika jina la Yesu, neema na baraka za Bwana zikawe juu yenu. Magonjwa ya kila aina yakaondoke kwenu katika jina la Yesu Kristo. I want to declare divine healing kwa wale wote ambao ni wagonjwa. It is written in the book of Psalms 107 and verses 20 ya kwamba Mungu anawaponya, ya kwamba he sent his word and healed the sick, and those that were led into destruction he delivered them. I pray in the mighty name of Jesus Christ ya kwamba Mungu anawaponya. Imeandikwa by the stripes of Jesus Christ we are healed. Naomba katika jina la Yesu, kwa mapigo ya Yesu Kristo sisi tumepona. Ukapone katika jina la Yesu, kwa uwezo, kwa neema, kwa kibali cha Bwana juu ya maisha yako. Wale wote ambao wamegojeka kisukari, diabetes, ninaikemea iondoke katika jina la Yesu Kristo. Mama, macho yako haitapotea, hautakatwa mguu katika jina la Yesu Kristo. I declare in the mighty name of Jesus, arthritis iondoke kwa joints zote katika jina la Yesu Kristo. Wale wako na maufimbe ya kila aina ya yeyuke kama mishumaa katika jina la Yesu Kristo, na kwa uwezo na neema ya Bwana. Wale wote wako na fibroids zikauke katika jina la Yesu. Vinonda za kawaida na vinonda za tumbo, ulcers, zikauke katika jina la Yesu. Goita ikayeyuke katika jina la Yesu Kristo. Wale wote ambao wamegojeka meningitis, ninaikemea ni pepo iondoke juu yako, iondoke kwa watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Hypertension, low blood pressure na high blood pressure, ninaikemea iondoke kwa maisha yako, iondoke kwa mwili wako. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Wale wamefiba miguu, ninaomba katika jina la Yesu Kristo, kuanzia sasa katika jina la Yesu ukapone. Maufimbe ya kila aina yeyuke kama mishumaa in the mighty name of Jesus Christ. Wale wamegojeka kansa ya kila aina, kansa ya matiti, kansa ya mifupa, leukemia, kansa ya damu, iondoke katika jina la Yesu. Ninaikemea katika jina la Yesu Kristo. May God heal you. Mungu akakuponye katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wamegojeka HIV and AIDS, virusi viondoke kwa damu yako katika jina la Yesu Kristo, na kwa uwezo na neema ya Bwana. Waliovujika wote ninaomba mifupa ishikane, nyama zishikane katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wamegojeka uti wa mgongo, Mungu akakuponye in the mighty name of Jesus. Every spirit and demon of depression,
iondoke katika jina la Yesu Kristo. Allergy ya kila aina iondoke katika jina la Yesu. Ule ugonjwa wa gozi Mungu akakuponye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na ninaomba ya kwamba kila homa ya aina yote ikaondoke kwa mapavu. TB iondoke, asma iondoke, pneumonia ikaondoke. Ninaikemea katika jina la Yesu Kristo kwa uwezo, kwa neema ya Bwana. Pokea uponyaji wako mama. Wale walioitwa tasa, ninaomba katika jina la Yesu ukapate watoto in the mighty name of Jesus Christ. Wale ambao wanaenda dialysis kwa sababu ya magonjwa ya figo, Mungu akupatie figo mpya katika jina la Yesu Kristo. May God heal your liver in the mighty name of Jesus Christ. Moyo wako ukapone katika jina la Yesu Kristo. Kwa mafuta na neema Mungu amenipatia na kipawa, I declare divine healing, divine healing, divine healing kwa mzee, divine healing kwa mtoto huyu, divine healing kwa huyu mama katika jina la Yesu Kristo. Kwa uwezo na neema ya Bwana, pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako in Jesus mighty name. Amen. Mungu akakubariki. Kuna watu wengi nimeona Mungu amewaponya. Ninaona mzee ambao Mungu amekuponya, yule na librada, kibofu cha mkojo, Mungu amekuponya katika jina la Yesu Kristo. Nimeona mama ambao ulikuwa una shida ya memory, Mungu amekupatia memory mpya in the mighty name of Jesus Christ. Ninaona mtu mmoja ambao umesubuka for a long time kwa sababu ya magonjwa ya tumbo. Every time na umefanywa operation imekataa, vinonda imekataa kupona. Mungu anakuponya katika jina la Yesu Kristo. Hautaumwa na tumbo tena. Hii itakuwa ishara kwa jamii yako ya kwamba kuna uponyaji kwa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Naona mtu ambaye kwa mmekuwa mgonjwa na mtoto wako hospitalini. Nyinyi mmenitazama ukiwa hospitalini. Mungu anaponya yule mtoto. Itakuwa ishara katika jina la Yesu Kristo ya kwamba there is a God in heaven. His name is Jehovah Rapha, the Lord who healeth all our diseases. Mungu akakubariki. Kwa neno la Bwana, kwa neema Mungu amenipatia, nimetangaza umepona. Nimetangaza umepona katika jina la Yesu Kristo. Wale wote ambao haujiokoka, sema nyuma yangu, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Nisamehe dhambi na makosa. Andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia siku ya leo, mimi ni kiumbe kipya. Amen. May God bless. Wale wote ambao wanaojitolea sadaka na zaka zao katika jina la Yesu Kristo. Nimesema hata kama ni watu 100, may God bless you kwa kujitolea. Bora usiseme sadaka zako ni nyingi ama ni kidogo. Omba zikubalike mbele za Bwana. In the mighty name of Jesus Christ. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninatangaza Deuteronomy chapter 8 and verses 18. Ya kwamba tukukumbuke kwa njia hii, maana ni wewe utupatiaye uwezo na nguvu za kupata utajiri. Nimebariki sadaka za watu wako. Nimebariki fungu la 10 katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba ukawazidishie neema, kibali chako kikawe juu ya maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo, wale wote ambao ni wakulima ukawabariki. Wale wote ambao ni wanafanya biashara, wale wote ambao ni the career people, even professionals, hata wale wanatumia vipaji na vipawa zao, naomba ukawafanikishe katika jina la Yesu Kristo. Naomba ya kwamba Bwana ukakumbuke watu wako mwezi huu ambao tumeingia. Bwana, usiwe wa mikosi, usiwe wa mikasa. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. May God bless you so much. Ile namba tunayoitumia ni 0721643538. Till number ambayo tunayoitumia ni 55979. Kwa majina yangu mimi nimekuwa pamoja nawe ni Bishop Michael Wanderi kutoka kanisa la Christian Foundation Fellowship hapa mjini Kiambu, ama kanisa la CFF Kiambu Town. Nikisema ya kwamba Mungu akutangulie, adui zako wasiwe wakubwa kuliko wewe. Shalom, shalom. Neno la neema, tunapona twainuliwa. Neno la neema, tutamwona Mwokozi Yesu.